Watu wengi wanaonisikiliza leo, kuna kazi unafanya unamshukuru Mungu, well and good, lakini natamani ujue kazi unayofanya kuna roho gani na operate kwenye hiyo kazi. Je, huo ndio mpango wa Mungu? Ni watu wangapi leo unakosa mpaka time ya ibada? Kuna mwingine anasema, pastor, nakosa time ya ibada, kwa hiyo inabidi huaga tunafanya ibada mwenyewe nyumbani. Uongo. Hata nyumbani una time ya ibada. Unarudi saa sita, uko hoi. Biblia inasema wanafanyishwa kazi za matofari, kazi za mashamba, wako hoi. Anafanyaje ibada huyu? Haleluya. Unapataje time ya ibada? Na kwa wewe unafikiri kawaida. Eti pastor anasema nini? Hazi sipofanya hivi nitaishije? Utaishije? Angalia ndege wa angani, maandiko yanasema wanalima wapi? Wanavuna. Nani anawalisha? Kwani kabla hiyo kazi ulikuwa unaishije? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uwe na akili ya kuelewa trick ya adui kwenye maisha yako. Hizi kazi walizokuwa wanafanyishwa wana wa Israeli ndani ya Misri, maandiko yanasema walichakaa, wakachoka. Kuna watu wanafanya kazi, ukimuona amepauka, kachakaa, kazi inakuchakaza, kazi haina furaha.